Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV. Kama kawaida mpenzi mtazamaji, tunakukaribisha kuweza kufuata kile kipindi chako kipendelevu, kipindi cha mtazamo wa kisiasa ambacho kinakupa fursa mpenzi mtazamaji kuweza kufuata matukio kadha wa kadha hasa ya kisiasa, sasa mtazamo siasa za nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, siasa za ukanda wa maziwa makuu, vile vile siasa za nchi nzima. Na kwa leo mpenzi mtazamaji, hatutaongelea siasa za DRC bali tutajikita huko Mashariki ya Kati. Wafaransa wanaita Moyen-Orient huko katika nchi ya Iran. Ukiangalia Iran kwa sasa inakuwa iko kwenye mvutano mkubwa kati yao na Israel, ambao Israeli wanakuwa wakishirikiana na Marekani. Na ukiangalia kuna matukio kadha wa kadha ambayo yanakuwa yanafanyika huko. Ukiangalia tayari Iran imeshapoteza watu wengi mashuhuri. Ukiangalia kiongozi wao mkuu aliweza kupoteza maisha kutokana na shambulio ambalo lilifanyika kule, shambulio ambalo linakuwa linajumuisha Israel na Marekani. Vile vile wameshapoteza baadhi ya viongozi wakuu wa Iran ambao wanakuwa wanafariki kwenye mashambulio hayo. Lakini kwa leo mpenzi mtazamaji, tutajikita zaidi katika harakati ambazo zinaendelea na mpaka sasa japokuwa zinapungua kidogo, ni kutokana na mashambulizi ambayo Trump anakuwa akiyasema sana kwa ajili ya kuangamiza mji wa Tehran huko katika nchi ya Iran. Na kabla hatujaendelea, nikukumbushe kwamba mimi ni Safari Almas, siko peke yangu, ninaye mwenzangu hapa ambaye tunakuwa tunashirikiana naye. Karibu ndugu. Asante sana Safari Alimasi, na wakumbusha watazamaji kwamba jina ni Isaac Mulucha Ashibe. Ninakuwa mwalikwa wako leo Safari, nashukuru sana. Asante sana, kama mlivyomsikia ni Isaac Mulucha Ashibe ndiye ambaye tutashirikiana naye katika mtazamo huu wa leo. Nikukumbushe kwamba Trump alianza kutoa kauli ambazo ni za kupenda kushambulia Iran kuanzia tarehe 30 Machi. Aliweza kusema kwamba atashambulia Iran iwapo haitokwenda kwenye meza ya mazungumzo, iwapo hawatajisalimisha. Hiyo tarehe 30 ikapita Machi, kakuja kufika tarehe 4 April ambao ni mwezi wa 4, Trump akaweza kutoa tena wiki mbili. Anawaambia watu wa Iran kwamba anatoa wiki mbili tu waweze kuja kwenye meza ya mazungumzo. Ikapita hivyo kufika tarehe 7 bwana, Trump vile vile akaenda kutoa masaa 42 akisema kwamba endapo Iran haitojibu kwa yale matakwa yao, wao kama Marekani pamoja na Israel wataenda kuteketeza nchi mzima. Tukisema nchi nzima, yani watu wote, Iran yote itageuka majivu. Tuanzie hapo kwanza. Isaac, mara ya kwanza aliweza kutoa kauli ilikuwa tarehe 30, ikafika tarehe 4 April akatoa kauli vile vile ya kuomba waende kwenye meza ya mazungumzo. Kufika tarehe 7 vile vile akatoa masaa 48. Hii inaashiria nini? Kwanza niseme kukosoa kidogo ni kwamba tarehe 30 ilikuwa ni mwezi mmoja baada ya mashambulizi kuanza kule Iran. Aliweza kutoa ile wanaita tishio akisema kwamba nitaangusha mvua ya mabomu Iran ikiwa haitataka kufanya mazungumzo, kusaini mkataba na sisi. Tarehe 4 ndipo aliweza kutoa masaa 48 kwa Iran iweze kusaini mkataba, vinginevyo hatari itaanguka juu yake. Alikuwa anaita kuzimu, yani enfer ndio itaanguka Iran. Ilipofika tarehe 7, hiyo tarehe 7 hakukuwa tena muda wa kutoa ultimatum, ya kutoa tena muda mwingine wa dhihada kama ulivyosema. Alisema ilikuwa ni siku ya pili nadhani hivi nikikumbuka. Anasema kwamba leo jioni mida ya saa 2 majira ya Washington kule Marekani nitaiteketeza. Alikuwa anazungumzia kuhusu civilization, anasema nitaua civilization nzima, yani ukoo wote, civilization nzima nitaiharibu jioni hii. Sasa tukirudi nyuma kwanza, kwa sababu swali lako nataka kujua hii maana yake nini. Tukirudi nyuma kabisa, tarehe 1 mwezi wa 3, Trump anasema kwamba anakwenda kuishambulia Iran. Anaanza kuishambulia Iran, akasema kwamba vita vyake vitafanya wiki 4 tu. Anasema ikiwa nyingi sana itakuwa ni wiki 4, itakuwa nimemaliza kazi. 4 semaines
itakuwa kazi imekwisha kabisa vita ya Iran. Ilipofika tarehe 7 mwezi wa 3, basi alianza kutangaza ushindi. Anasema kwamba tumeshinda, na tuliweza kuwaita watu fulani, wadau fulani waje watusaidie, lakini hawakuwepo. Kwa hiyo shauri yenu nyie ambao wamkuja, hatutaki tena mje hapa kwa sababu tumeshashinda vita. Tarehe 7 hiyo. Ilipofika tarehe 14 hivi, tarehe 14 hivi akaanza kulalamikia wadau. Anasema kwamba watu ambao hawakuja kutusaidia wamefanya kosa kubwa sana. Alimshutumu sana Uingereza. Sana hususan Uingereza. Anamshutumu Keir Starmer ambaye ni waziri mkuu kule kwamba amefanya kosa kubwa sana kutokuisaidia Marekani. Ilipofika 23, tarehe 23 hivi, tena Trump akawa kama anazungumza kwamba kuna kuwa mambo ya majadiliano, mambo ya mazungumzo kati baina yake yeye na Iran, na serikali ya Iran. Lakini wakati huo tunakumbusha kwamba serikali ya Iran ilikuwa inapinga katukatu kabisa kwamba hakuna mazungumzo yoyote baina yake na Trump. Sasa ilipofika tarehe 30 hapo tunavyo, sababu katikati hapo kuna maneno mengi, kwa sababu Rais Trump ni mtu ambaye anazungumza sana. Ni mtu ambaye anasema sana, karibia kila siku anasema. Sasa ilipofika tarehe 30 kama ulivyosema hapo, akasema kwamba Iran inatakiwa ijisalimishe, isaini mkataba. Hii ina maana kwamba Iran ni nchi ndogo kwenye karatasi hivi. Tukizungumza kwenye karatasi ni nchi ndogo kwenye ramani. Tukisema kwenye nchi zile nchi bepari 10 tutaiona Iran. Lakini tunaona kwamba Iran inafanya kitu kimoja ambacho kiko tofauti sana leo. Wakati tarehe moja usema kwamba wiki 4 zitatosha kumaliza vita, wiki 4 zinafika, bado vita ndo vinaingia kwenye awamu ambayo haikutadhamiwa. Ile inaonyesha kwamba mtu ambaye ulikuwa umejiwekea utapambana naye, ulisuesestime nguvu zake zimekusurprendre. Uwezo wa Iran umesurprendre Marekani. Wakati fulani alituambia kwamba nimepiga Iran inaniomba mimi sasa tufanye mazungumzo. Wakati fulani anasema hivyo Trump. Lakini sasa ilipofika tarehe 30 yeye anasema kwamba ninasema hivi, aidha mkubali kufanya mazungumzo, aidha ni waangamize. Maana yake ni kwamba mambo aliyoyambia ulimwengu wakati wa nyuma ulikuwa ni uongo. Iran haijamuomba mazungumzo Marekani. Bali Marekani ndio inatafuta kufanya mazungumzo na Iran. Na uthibitisho ni ule wa tarehe 7. Anasema fungueni mlango wa Hormuz au ni wachape. Unaona? Tarehe 6, tarehe 7 anasema kwamba jameni mkubali mazungumzo au ni wapige. Yani ina maana kwamba mazungumzo anayehitaji mazungumzo sio Iran, ni Marekani. Ni Trump ndo anahitaji mazungumzo. Na kama ulivyosema, hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Marekani licha ya kuwa ilijidai ubepari, ilijidai ukuu, lakini ilisuesestime nguvu ya Iran na iliweza kukonga mwamba mwingine ambao bila shaka utamtoa jasho. Lakini tukibaki hapo Isaac, kuna kauli nyingi kama ulivyosema. Trump anakuwa ni mtu ambaye anakuwa kutoa kauli tofauti. Anakuwa akitumia mtandao wake sana kwa ajili ya kupost ujumbe mbalimbali. Kuna wakati ambao aliweza kufanya press conference, akasema kwamba Iran wanakuwa watu ambao wana akili sana, wana akili kwa mazungumzo, lakini hawana akili ya kivita. Aliweza kutoa kauli kama hiyo, akasema kwamba Iran wana zawadi ambao wameipa Marekani, wana zawadi ambao wameitoa. Akasema hii zawadi sitoizungumzia, na hiyo zawadi ndio inapelekea mimi kupunguza, sio kuacha, kupunguza mashambulio ambayo naiendesha kwa Iran. Kwa kuwa kuna muda alikuwa anashambulia Iran, akakuja kama kuacha hivi, kama kupunguza nguvu. Akasema kuna zawadi ambayo Iran amenipa, na hiyo zawadi inatuma mimi niache kushambulia kwa nguvu. Sasa ukiangalia, compare kauli mbalimbali ambazo anakuwa anazisema Trump, zinakuwa kama zinakuwa na vinyume vyake. Unakuta huko anasema hivi, huko kwingine kunakuwa vitu ambavyo viko tofauti na vile. Kwa kuwa wakati alisema hivyo, ule ambaye ni msemaji wa Iran kwa sasa, ule ambaye anakuwa ni mkuu wa majeshi, aliweza kusema kwamba hakuna mazungumzo yoyote ambao ameshafanya na Marekani, na kamwe hawatokuja kujishusha kwa Marekani. Hiyo haitotokea.
Hii unaona vipi rais mkubwa ambaye ni ana nchi kubwa kuwa kama tunasema ni kudanganya, na anawaambia watu hivi, japokuwa ukiangalia chini, ukiangalia ukweli wa mambo ni tofauti na Trump anavyosema. Hii kwa namna moja haiwezi ikashushia Marekani hadhi yake. Siasa, Safari Almasi, siasa inakuwa au vita vinakuwa kwenye engo mbalimbali, kwenye level mbalimbali, viwango tofauti tofauti. Kuna vita hivi vya bunduki, tunapigana bunduki, watu wanakufa. Kuna vita pia vya kwenye karatasi tu, alafu kuna vita vya maneno pia. Vita vya maneno ni moja kati ya vita vikubwa na vigumu, kwa sababu lengo kuu la kutumia vita hii ni ya kuweza kudestabilize adversaire, enemy kisaikolojia, kubomoa morali yake. Ndo maana unatumia maneno. Na wakati alisema vile Trump, hakukuwa uthibitisho wowote ambao uliwekwa rasmi, ulikuwa official wa kuhakikisha kwamba anayoyazungumza kuwa kweli Iran ilimpatia zawadi, kwamba ni kweli. Hakukuwa uthibitisho wa kudhibitisha hilo. Wengi walisema kwamba amewapa, sijui amempa mafuta hakukuwa uthibitisho. Tunajua kwamba tangu lango la Hormuz ilifungwe na Iran, ilifunguliwa tarehe 7, ambako alisema kwamba leo nitamaliza civilization nzima, nitaiua. Waliweza kuwafikiana, wakaenda Islamabad kule Pakistan, ili waweze kuzungumza, waweze kupata suluhisho. Na nadhani mazungumzo yatadumu kwa muda wa wiki 2. Ndio ilikuwa imepangiliwa hivyo, lakini sasa ile tarehe 7 wakati wanaenda Islamabad, walipoamka tarehe 8 ni kwamba mazungumzo yalikuwa tete, yani hawakuelewana. Hawakuelewana kwa sababu Iran ilikuwa imewasilisha karatasi yake yenye kuwa na principe 10 ambazo anaomba ziheshimiwe, zifanyiwe kazi zile. Lakini katika zile principe mna principe ngumu ambazo pia zinapingana na principe za Marekani. Mfano, Marekani inataka Iran isidhibiti, isije kadhibiti, isije kamiliki silaha ya nyuklia. Upande wa Iran inasema kwamba tunataka na sisi kwenye zile principles zetu, tunataka center zetu za kurutubisha uranium zisiguswe. Unaona? Yani hapo inakuwa kama ni principle mbili ambazo zinapingana kabisa. Inakuwaje huyu anaomba usidhibiti uranium, huyu anasema mimi nataka zile zisiguswe, vinapingana. Sasa hivyo hawakuweza kuelewana. Na kama hawakuweza kuelewana, sidhani kama hizo wiki 2 zitaenea kabla tena mvua ya mabomu haijaanza kunyesha kule Tehran. Na ukiangalia japokuwa Iran kama ulivyosema hapo ni nchi ndogo kwenye ramani, ila ni nchi ambayo inajizatiti. Ukiangalia nchi kama Israel, kwa kuwa vita hivi ambayo vilianzishwa na Israel, anasaidiwa na Marekani, ila kwa sasa unaona kama Marekani ndo anakuwa sasa mwenye vita sasa. Ndio kulikuwa utata pale, kulikuwa utata kwanza hapo. Marekani wakati mwingine alitaka kujiondoa. Alitaka kujiondoa, akasema kwamba mimi objectifs zangu ziko atteint. Alisema hivyo wakati fulani Trump kwamba mes objectifs sont atteints à l'Iran. Lakini sasa Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, aliona kauli ile kwamba kama ni kauli ya kutaka kumwachilia peke yake aendelee na vita, hakuipenda. Kwa hiyo Marekani akashurutishwa kuendelea tu na vita. Na hapo kwanza, japokuwa tujaendelea kwingine, wengi wanajiuliza kwa nini nchi kama Marekani, ni nchi kubwa, ina silaha na kila kitu, inakuwa kama inaendeshwa hivi na Israel. Kwa kuwa ukiangalia vitu ambavyo Israel anakwenda kuviambia Marekani inakuwa na vitekeleza bila masharti. Wenda labda watu wanaweza wakajiuliza katika tathmini ambayo tunaifanya hapa, hii inakuwa inatokana na nini? Kwa nini nchi kama Israel, japokuwa ni nchi yenye nguvu, ila Marekani yenye nguvu sana, inakuwa inatekeleza kwa haraka sana vitu ambavyo Israel inakuwa inavipendekeza? Mimi nadhani Safari Almasi kuhusu swala hilo tungetengenezea mada maalum kabisa, kwa sababu ni swala kubwa sana. Ni swali ambalo linawapita watu wengi, wafanya siasa, wanafalsafa, watu wengi wamejiuliza hivyo, na kuna sababu kubwa za siri na za ndani ambazo zinakuwa nguzo ya jambo hilo. Watu wengi wamezungumza hilo, wanaona Marekani na Israeli ni taifa ndogo sana. Israeli ni taifa ambalo limetangazwa kuwa taifa mwaka 1945. Unaona bwana? Ndio linatangazwa kuwa taifa. Israel inakuwa Israel ile iliyopo pale. Lakini sasa Marekani ni nchi kubwa, ni dola ya kwanza hivi duniani, ndio nchi ya kwanza nguvu kiuchumi na kijeshi. Lakini
inakuwa ni nchi ambayo kama inaongozwa vile na Israel. Watu wengi wanajiuliza swali hilo. Nadhani kwamba ili kuweza kulifafanua hili itatubidi kutengeneza kipindi maalum kabisa kwa ajili ya uhusiano wa Marekani na Israel. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kwamba hii ambao unaendelea kuitegea sikio na kuitazama ni Tanganyika TV, ambako tunakujia kabisa kutoka mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tuko katika kipindi cha mtazamo wa kisiasa ambao kwa leo tunazungumzia kuhusu siasa za Mashariki ya Kati Moyen-Orient, ambako kunaendelea vita kati ya Tehran na Israel pamoja na Marekani. Wanaendelea kushambuliana kutokana na visa kaza wa kaza. Na labda idhaa yake tukibaki hapo hapo hivyo kwenye Tehran ama tunasema Iran. Ukiangalia Iran ni kama ameachwa. Ni nchi ndogo inajizatiti, ila ni kama ameachwa. Ukiangalia wale wote ambao wanakuwa wanamzunguka Iran, tunasema ile mapeli mitrof za Iran, ni kama azimsupport jirani yao. Na ukiangalia hata mataifa mengine makubwa kabisa, hujasikia wakitamka wazi kwamba mimi natoa msaada wangu, sijui wa majeshi, sijui wa vifaa fulani kwa ajili ya kusaidia Iran. Hii inakuwa ni kwa nini Iran anaonekana kuwa peke yake? Kwa nini Iran anaonekana kuwa hasaidiwi? Lakini ukiangalia anakuwa na uhusiano bora na mataifa mengine kama Russia, kama China, kama Korea, lakini hawaonekani kumuunga mkono. Hii inaashiria nini? Iran hayupo peke yake. Iran hayupo peke yake kwa sababu nadhani hapo ndipo tungepaanzia kwanza, ni kwamba wanaoshiriki kwenye mgogoro huu ni nchi tuseme kuna Marekani. Kuna Israel, kuna Lebanon, na kuna Iran, alafu kuna zile nchi za ukanda wa Mashariki ya Kati. Hasa zile za ukanda wa Ghuba, wanasema le pays de Golfe. Sasa nikisema kwamba Iran hayupo peke yake, nataka kumaanisha hivi. Kule Lebanon, Israel inashambulia Lebanon kwa sababu kuna Hezbollah. Wale waasi wa Hezbollah wale wanasaidia, ni kundi, ni moja kati ya pionti za Iran ambazo ameziweka pale kwa sababu ya kumsaidia. Kuna nchi moja inaitwa Yemen. Yemen kuna waasi wanaitwa le Houthi. Kuna Wahuti kule Yemen ambao nao pia ni kikosi kinachomuunga mkono Iran. Sasa kama ulivyosema, le pays limitrophes zile zinazomzunguka pale, tunamuona Kuwait, Qatar, kuna Warabu, nchi za Warabu, les Emirates Arabes wala. Zile nchi pale ni nchi ambazo zinakuwa kinyume chake. Na ndio maana tunapozungumzia swala hili tungepata kujua kwa nini wawe kinyume, na kwa nini pia Marekani na Israel wamshambulie Iran. Mimi nimesema kwamba Iran sio pekee kwa sababu gani? Wakati anafunga Detroit d'Hormuz, kuna nchi ambazo mpaka sasa zinanufaika. Russia inanufaika na vita vinavyoendelea Iran. China inanufaika na vita vinavyoendelea Iran. Na hawa ni moja kati ya wadau wa ukweli kabisa, wale wakufa na kuzikana wa Iran. Licha ya kuwa kunakuwa sababu zingine za kisiasa ambazo zinakuwa nje. Wakati fulani hapa tulisikia kwamba Iran ilipata msaada wa kiintelijensia, lakini pia na mifumo fulani hivi kwa sababu ya kuweza kuzidungua ndege za Marekani, na siku kadhaa baadaye Iran ikafaulu kudungua ndege mbili za Marekani. Lakini wanakuwa wanafanya kwa uficho. Wanafanya kwa uficho, lakini msaada tayari umejulikana na uko wazi, kwa sababu tuliwahi kuzungumza hapa kwamba kuna kuwa sababu kubwa za kisiasa. Tunaona kama vile Russia anakuwa na vita Ukraine. Sasa akiweka wazi kumsaidia Iran hapa, inaweza kuwa kwa sababu kuna kwenye siasa kuna ule undugu wa ndani kati ya wale watu wawili ambao wanabebana kama vile Russia na Marekani. Wana undugu wa ndani ambao sisi huku hatuwezi tukaufahamu. Inawezekana sana wakaongea na Marekani, bwana, Marekani anamwambia Russia, wewe usimsaidie Iran wakati mimi nampiga Iran, usimsaidie. Lakini na mimi pia sitamsaidia Ukraine wakati wanampiga Ukraine. Unaona hayo mambo yanazungumzika chini kwa chini. Haya anatoa kama mfano chini kwa chini. Sasa kwa sababu ni mkataba ambao umefanywa, sisi hatukujua, ni lazima Russia amsaidie huyu kiuficho, kwa sababu yule mwingine kule asijue
asijue, kwa sababu isiharibu ile mkataba mwingine. Wewe ni kama mfano, ndio maana anafanya kuwa siri kumsaidia Iran, lakini Iran hayuko peke yake, anakuwa na nchi ambazo zinamuunga mkono kwenye vita hivi. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na imani unaendelea kunufaika na mengi kabisa hapa kwenye studio za Tanganyika TV. Na labda muda wetu unakuwa unatuvutavuta mashati zake. Kwa namna mambo yote yanavyoendelea, mambo mengi yameshazungumzika, kauli nyingi zimeshatolewa, ndio hivyo Iran nayo inaonesha kutokukata tamaa na kuendelea kushambulia na kuendelea kujibu mashambulizi. Unaona hatima yake itakuwa vipi endapo haya mazungumzo, kwa kuwa umeshasema tayari ni kama hayaoneshi kuwa na muafaka, endapo haya mazungumzo hayatafanyika kweli kwa tathmini, Trump atakwenda kushambulia kama alivyosema, ni kuteketeza kila chochote ambacho kitakuwa kule Iran, ama kuna vingine vyovyote ambavyo vinaweza vikatokea, ama Iran naye anajipanga vipi? Kwa kuwa hapo kuna habari ambazo zilizagaa kwamba Iran aliweza kuhamasisha wananchi wake waende wakatinge zile eneo za nuclear, zile za kutengeneza nuclear, kwa kuwa huenda anaweza akashambulia pale anakuta kuna watu, inakuwa inasaidia kwa yeye kutokushambulia. Kweli hatima itakuwa vipi? Mimi nadhani kwamba lazima tujifunze swala moja kwenye strategy za vita, kwenye mbinu za vita, ni kwamba ni bora upigane na mtu ambaye anakushinda nguvu safari. Yeah. Upigane naye alafu akupige, yule mtu akupige, lakini uwe umepigana naye, kwa sababu watu watasema bwana yule ameshawahi kupigana na mtu fulani. Hauwezi kumweza yule, ndo anapigana na watu fulani wale. Unaona bwana? Kuliko kumpiga mtu ambaye ni mbumbumbu, mtu mmoja ambaye hana hadhi, unampiga anasema basi unipiga fulani ana nini yule. Kwa hiyo Iran tayari imejitengenezea jina kote duniani kwamba Marekani ilipanga kunipiga mimi kwa wiki 4, lakini sasa hivi tunaingia kwenye wiki 5 na kuelekea wiki 6, lakini bado mimi ninasimama. Anaonyesha kwamba na mimi nina uwezo huo wa kusimama na Marekani, licha ya kuwa mimi sina nuclear, licha ya kuwa mimi siko katika orodha ya nchi 10 zenye nguvu, lakini naweza nikapambana na Marekani vizuri sana tu, na tukapimana misuli. Kwa hiyo anajiundia jina, na sio tu kupigana na Marekani. Amepiga nchi 7 zinazomzunguka. Amepiga nchi 7 kwa usiku mmoja. Akiashirisha kwamba ninyi mnamfadhili Marekani kwa sababu mnamuogopa, lakini mimi naweza nikapigana na Marekani na nikawapiga na ninyi, na Marekani asiwalinde. Na sio Marekani tu, na Israel asiwalinde pia. Huo ni ujumbe mkubwa sana kwenye strategy za kivita na kwenye siasa pia, kwa sababu nchi zingine zinaona kumbe Marekani tunaweza tukapigana nayo. Kuna nchi ambazo zinamuogopa Marekani, zinamuogopa tu, kumuogopa tu, lakini kwa sababu tu ni dola. Lakini wakati wanamuona Iran anasimama kidete namna ile, wanasema kumbe na sisi tunaweza. Hapa hivi Russia anaanza ona huko hakuna kitu. Sasa huyu dogo ndo anapigana Marekani, kama na mimi ningeingia hapo ingekuaje? Unaona hivyo? Sasa huo ni ujumbe kwanza kwa nchi zimoja. Jambo la pili ambalo tutaweza kulizungumzia hapo ni kwamba kama sisi nchi za Afrika ni vizuri tuwe tunajua kutumia kujua nguvu zetu ziko wapi. Moja kati ya nguvu kubwa za Iran ni lango la Hormuz. Anajua akifunga, kwa sababu lango la Hormuz wadadisi wanasema kwamba linapitisha 25% za mafuta na gesi inayotumiwa kote duniani. Akifunga pale, uchumi unayumba wa dunia nzima. Pipa ilifika hadi kwenye dola 109. Ndo Marekani huko, ndo Ulaya huko. Naona bwana, huko kwetu hivyo lazima tuhumie. Na ni mlango tu, nafasi fulani hivi akifinya pa kupitia tu. Mimi nafunga hapa, mafuta haipiti, dunia nzima inalalamika. Kuacha tu nchi fulani kama vile China, ndo zinakuwa, hata kama inaweza kufanya miaka 10 lango la Hormuz alifunguliwi, China itakuwa inatawala tu. Na mfumo wa umeme wa sola sana. Wale wanakuwa na mfumo mzuri sana. Sasa anajua kutumia ile nguvu yake ndogo, anajua kuitumia ili imletee manufaa makubwa. Afrika tuna nini? Afrika, angalia nchi kama vile DRC. Ni nchi ambazo tunakuwa kwenye takwimu tunazalisha cobalt kama tunakuwa wa kwanza duniani. Hizo dhahabu tusiseme, almasi, tuna mpaka uranium yenyewe ambayo inapiganiwa huko Ulaya kwa sababu ya kutengeneza hizi nuclear, tunayo hapa. Lakini sisi tunaitumia vipi? Tunatumia vipi zile nguvu zetu tulizonazo kwa sababu ya kuwagangia wale mabepari, wale madola katika dunia hii?
Je, tuna uwezo na sisi wa kutumia zile nguvu zetu ndogo tulizonazo kwa sababu ya kujikuza, kwa sababu ya kuonesha ukuu wetu? Na kama hatutajifunza kwa vita hivi vya Iran ambavyo vimepigana sasa, anakuwa na uwezo wa kufaire face, wa kusimama mbele za Marekani kwa mwezi, hata kama viongozi wamekufa, watu wakubwa wamefariki, wameuawa, lakini bado anasimama na bado anakuwa anaonesha dunia kwamba ninaweza kusimama na, kwa sababu haja surrender Iran. Yeah. Iran anasema kwamba, kwa sababu kuna wakati fulani anasema kwamba hivi vita walivichokoza, sisi Iran tumeviandaa muda wa miaka 20 nyuma. Kwa hiyo wakati wanafikiria kwamba vita hivi wataifanya wiki 4, yeah, sisi tunaamini kwamba vita hivi vinaweza vikadumu mpaka miaka. Marekani ilianza, wao watamaliza. Kwa hiyo wanajua vizuri nini wanafanya. Swali ni kujifunza kwa yale ambayo yanamtokea mtu mwingine. Wa Faransa anasema kwamba que les expériences vécues nous servent de leçons. Yale ni mafunzo. Nchi za Afrika tunajifunza vipi kwa wenzetu? Iran yule pale anasimama, Israel sio nchi za mchezo. Yeah. Israel ni nchi kubwa sana. Ni nchi ya kwanza kwenye ujasusi. Ni nchi ya kwanza kwenye wanaita udukuzi. Yeah. Mambo ya piratage haya. Anakuambia kwamba walikuwa wamepirate system ya control ya Iran miaka kama miezi 4 kabla. Unaona bwana? Kwa hiyo ni nchi kubwa ambazo Iran anapigana nazo, lakini amesimama. Bado anaonyesha kwamba mimi ni mwanaume na naweza nikaendelea. Afrika tunajifunza vipi kupitia kwa Iran? Hata kama hatuna silaha, hata kama hatuna teknolojia, hatuna mfumo wa kisasa, tunatumia vipi zile nguvu zetu, rasilimali zetu tulizonazo kwa sababu ya kujidhatiti, kwa sababu na sisi ya kujifanyia jina, na sisi tuoneshe kwamba tunaweza kwenye nyanja za kimataifa. Ya, na imani ni hivyo mpenzi mtazamaji, kama unavyotoka kumsikia Isaac hapo. Ni namna ilivyo, kwa kuwa vita ni vikubwa sana huko Mashariki ya Kati, na inabidi sisi wa Afrika tuweze kujituma, sisi wa Afrika tuweze kuangalia namna gani ya kuhiga mfano. Japokuwa unaweza kuwa huko nchi masikini, unaweza kuwa huko nchi ndogo, ila kuna kitu ambacho utakuwa nacho ambacho kinaweza kikapelekea mataifa mengine hata kama yame makubwa yanatulia kuwa katika hali ngumu kutokana na kile kidogo chako. Ni kitu cha kujifunza hapo na kujua nini cha kufanya sisi kama vile Wakongomani, sisi kama wazao wa Afrika. Mtazamaji, bila shaka ni hapo ndipo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha mtazamo wa kisiasa kwa siku ya leo. Sikuwa peke yangu, nikumbushe kwamba mimi ni Safari Almas, nilikuwa nikishirikiana naye ndugu hapa Isaac Mulucha Ashibe. Asante. Nyuma kamera alikuwa ni Abubakari Saidi. Bila shaka hatuna ziada, tunakuaga tukisema bye bye. Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.